Kuri uyu munsi twabazaniye ubutumwa. Leo hii tumwaleteye ni ujumbe. Ubutumwa bwibigiye gushika mu misiri mbere. Ufumo kwa yale atakayotokea katika siku zijazo. None wewe mu Kristo woba witeguye. Je, mu Kristo uko tayari? Ariko imbere yuko dusigura, reka duhe ikaze abaririmbyi. Ila kabla ya kutafsiri, tuwakaribishe kwanza waimbaji. Karibuni sana. Ah!
Yeah.
Thank you.
Kanisa sote tusimame tuweke pambio ya wanabudu. Wote waliopo nje waingie. Nitaomba mchungaji Januari atafika mahali hapa. Ni wewe Bwana.
Tunashukuru Mungu.